Karibu tena. Maskauti waliosimamishwa kazi mwaka 2023 baada ya kuajiriwa mwaka 2021 kwenye utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta chini ya mpango wa shirika la wanyamapori KWS wanaitaka serikali kuwarejesha kazini. Mpango wa kujumuisha kwenye kikosi cha KWS ulinuiwa kuongeza juhudi za kulinda wanyamapori na kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyama. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi. Kulingana na maskauti hao wa jamii walioajiriwa mwaka 2021 na shirika la wanyamapori nchini ili kuweza kushirikiana na maafisa wa wanyamapori nchini katika kulinda mbuga za wanyamapori katika kaunti ya Samburu, wanahoji licha jitihada zao katika kujitolea kufanikisha majukumu yao, mikataba yao ilipigwa breki mwaka 2023 pasi arafa wala taarifa. Nimeweza kuajiriwa mwaka wa 2021 February. So fanya tuliajiriwa kwa idara ya KWS as a community scout. So tukaendelea hiyo nini mwaka mbili karibu na nusu. So by February mwezi wa February 2023 ni kama tumesimamishwa na tuko tumepewa barua yoyote ambayo inaonyesha tunasimamishwa kazi. Tumesimamishwa na hatujui sababu yoyote. Hatujapewa feedback yoyote kuhusiana na hiyo kazi. Na sisi tulikuwa tunajitolea kulinda wanyama wetu kwa eneo yetu wa Samburu. Tulikuwa tunalinda wanyama wetu sana tukiwa jamii ya Samburu. Kila mwezi kila mmoja wao aliridhia shilingi 16,000, fedha zilizomwezesha kukimu mahitaji ya kimsingi ya familia yake. Japo tangu kupigwa breki kwa mikataba yao, hali imekuwa si hali, wengi wao wakiishi maisha ya kijungujiko. Hali ilikuwa 16,000 sari mwisho mwezi. Na hiyo sari ilikuwa inatubusu kwa njia mingi sana. Tulikuwa tunapitia sana, tulikuwa tunategemea sana. Na hadi kwa sasa tuko na stress mingi sana. Kuna wengi setu kama wafenye unaona hawa wanapitia changamoto mingi sana tukiwa scout na jamii wa Samburu. Tunapitia changamoto mingi sana. Wengine wamepatwa na stress sana. Na naomba tu rais wetu aturejeshe kazi. So fenye mbeleni hapo tulikuwa tunaajiriwa. So hapo tulikuwa sawa. Tulikuwa tunafanya kazi vizuri. So hapo mbeleni tulikuwa tunalipa 16,000 yen per month. So hapo ilikuwa ni pesa small sana kabisa. So tangu hiyo kazi simamishwe tulikuwa na mashida nyingi sana. Maskauti hao wanapelezea kupitia masaibu tele, kilio chao ni kwa Rais William Ruto kusikia kilio hicho na kuweza kuwarejesha kazini ili wakaendelee kufanikisha majukumu yao na kuendelea kuzikidhi familia zao. Mulitusimamisha kazi 2023 na leo tuko hapa na tulikuwa tunalipwa 16,000 na leo tunaomba rais uturudishie kazi yetu, maana vijana wengi huku nje wanaiba, wengine wanaiba mang'ombe, wengine wanafanya vitu vingine, na tunaomba sana rais wetu utusikize na uturudishie kazi. Ukitupea kazi tutajiendelesha kimaisha, tutafanya vitu vingine, hatutakuwa tunaiba. Hatima ya maskauti hawa inapozidi kuyumbishwa na uhalali waendapo idara husika itakuwa inaridhia kwa rejesha kazini au la, macho yote sasa yameelekezwa kwa Rais William Ruto na idara husika kuona kuwa wanaweza kurejeshewa mikataba na kurejea kazini. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.